Ni ya benki ya Cooperative na apu ya yaa kinazunguka kwenye vyuo kuwahamasisha wanafunzi na vijana na vijana ni radhi wenye umri wa miaka 18 hadi 35 kufungua app ya yaa ya Cooperative Bank ambayo itawawezesha kupata ujuzi wa kifedha. Hello. Sawa. Nataka tupige dance hapa na jamaa. Vijana wametumbuizwa na wasanii maarufu hii leo katika chuo cha kiufundi cha Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Haya yanajiri baada ya kikosi kizima cha kampuni ya Cape Media kushirikiana na benki ya Cooperative ili kuwapa vijana hawa ujuzi wa kifedha kupitia app ya Yeah. Tuko na app yenye wanaweza tumia sasa kwa sasa kuweza kufungua account. Beleni walikuwa kuja branch pale wafungua account, but kwa sasa what you need is just a phone, ID and PIN na selfie, na uko already have a Yeah account. Mkuu wa vijana katika benki ya Cooperative Chris Mwasia amesema kuwa app ya Yeah inalenga kuhudumia vijana wote wenye umri wa miaka 18 hadi 35. We're here today to enjoy the facility with the students and also the youth out there. Easy as students peke yake, you're 18 to 35, either you're in business, you're in school, or you're also doing your own hustles. Hata hivyo, kulingana na kikosi hiki, app ya Yeah ina faida chungu nzima ikiwepo kuwawezesha vijana kupata mikopo. Kama unataka kuanza biashara, wewe ni mwenye biashara uko home, we have, you know, unaweza learn skills. That's pale. Wewe mtu wa biashara unapiga hustle yako, unataka vitu kutoka nje, unaweka pesa kwa hiyo virtual card, alafu unaweka card details online, e-commerce pale kama ni mtu wa kulipa Netflix, Spotify pale, tumekupatia facility. What you just need to do ni kufund account yako pale, then you're able now to utilize all those features ndani ya pale hiyo app. What you call the e-credit. Hiyo pesa inaweza kupatia ile siku kumekauka kidogo, tunakokolea kibiashara ama unataka kufanya kitu na hiyo pesa. Yes, you're able to do that on e-credit. Wakionekana kuwa wenye tabasamu, vijana zaidi ya 500 wamejisajilisha, kwani njia ya kujisajilisha ni rahisi na haraka, na pia wanapania kufaidika kupitia app ya Yeah. I think the account is very beneficial as for me as a student. I can sell my pocket money. When I go outside there, I can still do an investment. And when I open a business, I can still deposit my money to that account. So yeah, it has really benefited me. Sasa vijana wamepata afueni, kwani ushirikiano huu kupitia app ya Yeah utasaidia kupunguza ukosefu wa ajira nchini. Anastasia Mkabi, Runinga ya TV47.